asante sana. Asante sana. Kabla sijaita Governor wa Busia, I'm here representing Governor Fernandez Barasa, mwenye yuko kwa shughuli zingine, ameitwa na Rais kule Nairobi. Jambo la kwanza, County Government of Kakamega imehusika pakuu kuandaa huu mkutano. Na mheshimiwa chief guest wetu Kalonzo Musyoka, jana tulikuwa na team hapa ikasaidia king wetu na bongo mpya mumia ili litumwa na Governor Fernandez Barasa. Pia County Government ya Kakamega is committed kusaidia the Wanga Kingdom, because this is the only kingdom in Kenya. And I will request the National Assembly, vile mesikia wale wa Uganda vile wamesema, bring a legislation to saidie Wanga Kingdom yetu, because the only kingdom in Kenya. Jambo la pili ni maneno ile wameongelea hapa viongozi wote. Hii kingdom ya Wanga iko kwa upande wa Western Kenya penye wanakuza miwa. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, hapa ni sehemu ya Mumias Sugar Company. Na Mumias Sugar Company ndio ilijenga hii shembeho at a cost of 14 million. And I am sure I was there that time, 14 million. Lakini kuna shida Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hawa jumbe nataka finance bill ile inakuja mwezi ujao from May. Muende mrekebishe kipengee kimoja. Maneno ya kuwekea ushuru huyu mkulima wa miwa. Mkulima wa miwa anaambiwa Mheshimiwa Kalonzo saa hii urejeshe kwa simu uwe na e-teams ndio upate invoice kutoka kwa factory ndio supply miwa. Hawa mama hata hawana simu ya smartphone, watarejesha namna gani? Wajumbe muende mtusaidie. Mwisho kabisa, we know we in a crisis in Kenya kwa sababu madaktari wetu wote wameenda strike. Wamekuwa followed na clinical officers na nurses, lakini hapa Kakamega County Governor alianounce wale wanyoko strike tunawafuta kazi, kwa sababu sheria inasema, labor laws inasema lazima ufanye kazi ndio ulipwe, na hawatalipwa mshahara wale hawaendi kazi. Na kuanzia next week tunaandika madaktari kwa locum basis, na hospitali zetu za county zitaendelea kufanya kazi. Karibu Governor.